Ladies and gentlemen, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I would like to cordially invite you to the 17th President's Manufacturer of the Year Awards 2023. Can we give a round of applause to these wonderful awards? These are annual events that are organized by the Confederation of Tanzania Industry to recognize outstanding industries of the preceding year. Naendelea tena kuwakaribisheni wote kuendelea kuwekeza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, bado na maeneo na fursa nyingi. Hii award ilikuwa inaangalia vigezo kwenye ufanisi kwenye biashara, matumizi ya teknolojia, rasilimali watu, mchango wa wenye viwanda na makampuni kwa jamii, pamoja na matumizi ya nishati. Jumuiya ya mabenki ikiongozwa na benki ya NBC tumejipanga kuendelea kutoa mchango wetu katika ukuaji wa sekta ya viwanda hapa nchini. Mheshimiwa, tunatoa shukrani kubwa sana kwa wenzetu kuwa nasi katika shughuli hii. Sekta ya viwanda ni sekta muhimu. Ni sekta ya kimkakati katika kuchochea na kukuza uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Uchangia takriban 8% kwa mwaka katika pato la taifa. Iliajiri 5% ya waajiriwa wote nchini. Nami ni kuhakikishie kwamba sisi tutaendelea kukaa na wenye viwanda, kukaa na wafanya biashara wetu, kuwaonyesha fursa zilizopo mbele yetu ili tuweze kunufaika nazo, Mheshimiwa Rais. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafurahi kwamba mmeendelea kuandaa tuzo hizi ninyi wenyewe kwa kushirikiana na wadau wenu. Hii inadhihirisha kwamba CTI imekomaa. Kwenye jambo hili serikali itaendelea kuunga mkono. Maboresho na mikakati utakayojiwekea, tutaweza kutoa viwanda vipya na vikubwa zaidi, na vingine vitaweza kuingia kwenye soko letu la hisa. Kwa hiyo twende tukadumishe ubora wa kazi zetu, ubora wa bidhaa zetu,